Seek God, maandamano haitaisha. Zitaendelea for the next 4 years. Yuko mtu mwanasiasa anakuja kupigwa na kufa, na itakuja kushtua nchi ya Kenya kwa kiwango cha ajabu. Kini sasa siwezi nikamwambia. Huko maandamano yakishika kasi humo nchini kwa wiki ya 3 sasa. Mhubiri maarufu humo nchini namzungumzia Pastor Ezekiel Odero kutoka kanisa la New Life Church kule katika kaunti ya Kilifi. Ametoa utabiri wa kuwashtua wa Kenya kumhusu Rais William Samoei Ruto na hali ya maandamano. Akizungumza katika kanisa lake wakati wa mahubiri, Odero ametaja kuwa maandamano yataendelea kwa miaka mingine 4 hadi pale ambapo Rais William Samoei Ruto ataondoka madarakani. Hapo awali, kabla ya Rais William Samoei Ruto kuingia madarakani, Odero alitabiri kuwa vijana watakuja kumgeuka Ruto baada ya kumpigia kura, na utabiri wake umekuja kupita. Sasa vile vile amedai Ruto alionyeshwa na Mwenyezi Mungu kuwa kuna mwanasiasa mkubwa humu nchini atakayeiaga dunia baada ya kuwatesa na kuwanyanyasa raia wake. Aliogopa kutaja jina lake kwani angeandamwa na serikali kwa kutoa utabiri wa kuogofya kwa raia na serikali itawala. Hebu tumsikize. Wakuambie utakufa baada ya miezi mingapi ama miaka mingapi, na uanze kuhesabu na mbingu ianze kuhesabu. Wakati wao ita expire na wakati wa Yesu itaanza tu. Altars will defeat you. Whatever you see happening leo, hii ambao unaiona leo si ya leo. Amen. Madhabahu yakichokozwa, madhabahu yanaamka, na madhabahu iliyoamka dhidi yako. Na saa zingine Mungu akitaka kukuonyesha. Mtazamaji wangu, ni utabiri ambao umeendelea kuacha Wakenya wengi vinywa wazi, wakitoa maoni mbalimbali kumhusu mhubiri huyo. Kipindi ambapo vijana almaarufu kama Gen Z wakishikilia msimamo wa kuendeleza maandamano kila kunapokucha na kila kunapopambazuka hadi pale ambapo Rais William Samoei Ruto atajiuzulu. Ndizo taarifa za hivi sasa. Unaweza toa maoni yako hapo kwenye comment section. Je, unakubaliana na utabiri wa Pastor Ezekiel Odero? Unaweza toa, uwanja ni wenu, twende kazi. Hapa ndipo nyumbani. Erani Media, zidi kusubscribe.